timu ya Sofapaka ambayo ilimaliza katika mabano ya timu tano bora mwisho wa msimu wameonya Gor Mahia, wakaonya Bandari, wasema kwamba msimu huu mambo kwao yatakuwa nywe. Wasema kwamba wamejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba wamehimili msimu huu na hata malengo yao lengo moja tu, kutoa taji mwisho wa msimu. I think it's going to be an entertaining game. I think we're going to go hungry. They're going to come hungry. It's going to be a good one. It's going to be a good one. The most important part is to play a good, decent, entertaining football. So when the players are satisfied, yes, and then knows when to accelerate, when to push through the channels and good positioning game, goals will come. They have changed their name, even the... They have changed even their tactics too, so they are going to come with new tactics. And then it's the beginning of the season. No one knows how they are. Even them, they don't know how we are. So what we are going to do is just respect them and do our part. And I know when we do our job to the maximum, we'll get 3 points. Somo, tuzungumzie Sofapaka. Maana tumezungumzia sana kuhusiana na maandalizi ya Sharks na Gor Mahia, manake wapo katika michuano ya barani Afrika, no. Sofapaka walimaliza katika mabano ya timu tano bora msimu jana. Msimu huu wana mkufunzi mpya. Na kama unavyosema mkufunzi mpya, mambo mapya. Na naweza nikasema unakumbuka Sofapaka miaka ya nyuma ndio timu ambayo kwamba wakati wakina Timbe, Simba ilikuwa inawafukuza Gor Mahia, Leopards. Ilikuwa ni hapa. Sako kwa bako. Wao walikuwa wasipomaliza wa kwanza ni wa pili. Na wasipomaliza wa pili wanatoa taji haso ile la. Na hata akimaliza wa pili zile alama somo. Pengo ni alama. Kwa, bwana. Mwaka huu mambo hayajawa mazuri kwao, kuna kubadilisha mkufunzi, uliona baraza akaja akawasukuma. Sasa kuna kocha mpya ambaye amejiunga nao akitokea kule Thika. Na nilijua atahama huyu. Nakumbuka Thika alipoishinda ushuru akawa alipokuwa akizungumza angetoka. Lakini Hasani, nilikuwa nazungumza na mmoja wapo wachezaji wa Sofapaka. Wajua anambiaje? Walimaliza msimu vibaya sana. Kivipi? Finali. Hilo alocheza dhidi ya Sharks. Naambiwa Presida alikuwa amewaandalia sherehe kubwa sana. Apenda sana mataji. Bana we. Lakini baada ya mechi. Wasemaje baada ya nini akafunganya virago, keki, sherehe kule, wakaairisha kila kitu nini. Na nafikiri alifanya makusudi kuwapa wachezaji hasira. Ari ya mwaka 2018, 2019. Kwa hiyo Sofapaka isiwe maneno tu. Tuataka vitendo. Gor Mahia kushinda ligi Hasani na bado mechi sita. Somo. Si jambo zuri bwana. Mimi napenda Gor Mahia. Lakini tuntoshwa bwana. Hakuna upinzani. Wewe angalia kwa mfano tunaizungumzia ligi ya Ufaransa, alama ya PSG, nenda Italia, alama za Juventus, lakini angalia Uingereza, angalia Hispania, tunataka Kenya iwe hivyo. Nakumbuka msimu juzi kuna wakati Gor ilifukuzana na Sharks, Gor ilifukuzana na Tusker. Mwaka huu bwana Sofapaka batoto ba Mungu tunawatilia dua. Au sio? Tuangazie ligi kuu manake ratiba. Naam. Ligi siojua ngwananga hapo kesho. Majaliwa. Itakuwa Hapa tu wajua tena tukapata. Hapa ndo nyumbani. Baada ya michuano bwana. Na Mathare United dhidi ya ni Chemelil. Chemelil sio au sio? Hii maun gani tena? Hiyo nafikiri ni ya chanji. Ni Mathare Chemelil eh? So mwazungumziaje mchuano huu? Wa. Hasani. Namba moja washindi na hii ratiba nimeiona nikakumbuka EPL. Tulianzaje? Arsenal, Man City, kisha Chelsea, Arsenal. Bandari kwanza na Gor Mahia, Mwalala. Kisha alimfunga. Huko Mombasa. Huko Mombasa. Mbili kwa moja. Bandari akamaliza katika nafasi ya pili. Na nafikiri Mwalala ataka kuwaonesha wa Kenya kwamba ile Bandari iliyomaliza nafasi ya pili itakwenda hatua zaidi. Maana wametoka kuogelea Zanzibar. Gor Mahia somo kwa kisuasua kidogo. No, naweza nikasema hivi Hasani, tuambizane ukweli. Hawa Bandari achia mbali mechi zao za mazoezi, walikuwa ufuoni kule Zenji likizo. Lakini Gor Mahia wamekuwa na mechi ambazo zimewapa mazoezi dhidi ya Nyasa, Big Bullets. Tayari wao wameanza msimu. Linganisha na Bandari ambao watakuwa wanaanza msimu. Kwa nafikiri joto lile la Mombasa, hali ya hewa, ukufunzi wa Gor Mahia, labda uchovu utaonekana. Tunaomba angalau
kama Sharks imeifunga Gor Mahia juzi, mechi ya kufungua msimu, Bandari walikuwa wanatizama na wakajifunza nini? Gori inapigika. Au sio? Kakamega Homeboys dhidi ya wanabenki KCB, nguvu mpya maana msimu huu ndio wamerejea katika ligi kuu. Na KCB na historia nzuri hasani, unakumbuka wakati wake kina Kelly akitoa taji la mchezaji Jacob Kelly kabla hajahama na udhamini mzuri nini kesi shedu wakati wake. Sasa imerudi na imerudi vizuri sana. Sikumana na Western Steamer ambayo imerudi, la hapa hasani ni mechi ambayo kwamba unafikiria Homeboys wapata nafasi kubwa wakiwa nyumbani, manake naambiwa watakuwa wanatumia uwanja kama Kisumu ni Buhungu, manake kule Mumias uwanja hujafikia vile viwango vya KPL. Posta Rangers dhidi ya Western Steamer. Posta msimu uliopita sana walituudhi wengi. Walianza vizuri, Sami Omolo Pamzo, hawakumaliza msimu vizuri. Wamefanya usajili mzuri dhidi ya hawa wageni ambao wanarudi Western Steamer. Wala itakuwa mechi nzuri ya kupimana vibega Posta dhidi ya Western Steamer. Kuna michuano mingine ama ni michuano hii peke yake? Naam, michuano ya Jumapili na kumat dhidi ya Sofapaka, batoto ba Mungu. Ehe, kuna pale kama alivyozungumza pale Waruru, nafikiri kama wao wataka kuifukuza Gor Mahia waanze kwa kupata ushindi dhidi ya Nakumat. Nafikiri watakuwa wanaitwa Mount Kenya Naam, tutazungumzia mchuano huu na tuarejea basi kwa Sofapaka, maana Sofapaka wamesajili wachezaji wapya. Na lakini kwanza na akiwemo mkufunzi na pia mkufunzi. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaangazia usajili huo wa Sofapaka na pia kukusaidia tu katika uchambuzi, je, nani ambaye mpigwa patu dhidi ya nani, maana kuna mchuano mwingine pia Leopards Kariobangi Sharks, mchuano mzuri sana kule wazi wa macho. Usicheze mbali mitandaoni, tuangazia ligi kuu, maana yake wananga hapo kesho. Huko ligi kuu ya taifa kingwananga weekend, je, matarajio yako kama mshabiki ni yapi na unapigia upato basi timu gani kushamiri katika michuano ya ufunguzi? Maana hii ni michuano kama staftahi tu ya ligi kuu. Sema nasi, mimi nipo Twitter @HassanJuma @AliKauleni, chanja kwa Mombasa Diani Beach ni chanji Tobia. Sema nasi, tutapitia rafa zetu katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Usiende mbali, narejea baada ya muda usio kwa mrefu.